waheshimiwa watukufu wahe juzrul qamar hamu hamtiti hamme hamshe salamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh arila waihombaika na ladha wambange jivao leungu ambao linuputu na liwawa wao abo Eutida bahelewa. Sikwa leo tihe yabano. Na minga mrongo hauraji. Na miti mraji. Na mrongo kina ume hauka miti mrumzade. Hauka leo tijamwana mmeswafi. Andanisi janu mambia ni ukayazi nuri mambia ni kamjaelewa. Rizamba kamjelewa. Rizamba kazi jamaruani. Mfanya hama kamtuyelewa nunga mwele wao. Shababa kilongo nzima. Haina mru nguanzo ya mbilu wa shalizweru hae. Jojiviwa. Shakatsuhanza ya mbilu wa zekweli. Rimambia ni ya ukaya mongolumuwa nruangamize ntimu. Lima politisi wa Komori. Shavari rambu wa riza satena. Ya ukesha tungeza rilova anu hata na lewo. Badi wala wajoka tungeza nungozi badili. Uondo wazizidi shamarazimai. Hasibabu ya ukaya rijehanti ya ukaya baada ya ukaya kartu tsaha. Mruyambe izo ya unawo masula kartuta rikritike kartuta ripropose shari jirende manami inde kina rijirende wanruo kaya rilapize rideye rivehe vau wadaza haukaya Dekwa nguarenda umba vinti inti kazi tu hambwa kazi tu shukuriwa. Wawuwa jantu kaketi na mradi. Walelesa nguwe wakahwenda. Ikata mba ripwe ribehe rideye. Davya kanyuti pia nga mjuwao. Kabati mbutu jua. Ukatika mwengoni muandumu kao. Waka upwano veha. Waka hamba mbi na kufuru na dula usu. Harmoze rozozinu. Uhusu ye. Ye rejimi kaundo iliyo. Shakavatiza badili, kavatiza kawa. Par kontro rizidi marazima ya harmonizi inu. Avori kwasione. Avori nisho jivumbu hamiche shangumbu anruo ntipia. Ilazimu avari jilamu mweri rambuwe ya ukaya. Jizo nazamba vanu ukaya. Nima upozao nina nrabu kamtu hanza azali ya rohe. Hauke ngemka hanzaza la rohe, mjoka nkonyo nzima. Haukabe kwa wanroa ilaza linge na uowa minazali ze milamu mziwono. Juzi nzuwani mwonwe namna estadmisiri ya jatengwe la wanadamu, rawa umera washe, wanzuwani. Izo karnaka wamba tabiri, izo riwono. Jana zirdizi ka ujikonfirma arumashe suwa shangazija, humjini mtuje. Kwa kweli azali rekawo wenji, rekawo mantere, azalinge na wanru wa mwamini, wa mdunga, rizono jana mtuje. Le tengo la huwa nadamu wa kavala, mrungu joka unelezaje mimi. Ukamru hata uende ya kenti yare mwanijua, hasibabu mrato mwanza. Impossible, kamnauri hadaa. Kamnauri shangaza, kamnauri hadaa. Novembri ya jota uwendi ya kenti vahanu. Ya remani juwa la saya nane uda saa shenda. Hamrika waka tumaza. Zonda zila ramambia ni ukaya. Nyi wanrumloma opoza. Nga mnika uwa imvu. Haukaka mtu fanya siyasa. Ye arguma ya ukaya zalinge muia zalina lawe. Isho tine shijotunge mwana mkomori ya mwaminini. Kamjaelewa.
kamjarambuwa ze diskuru mlonizo azali mui azali jau azali jau kamtsombio wana wa komori zo mlonizo fikirani kamtsombio wana wa komori zo mjoka wa familia azali bei kwa mwamba katwanziwa shangabu wa mwamini yo waminio izo yafanya nezifanyi hao hoso ni mwao henda mna wajelezao abonyi inyi kamna paro shinda mbadilo wanduika wadungu azali impossible ekando choka zalinge muhi wanduwa jwa ukanga mwambonge muhi shangabu wa mwamini emila mumi wono nga mjoro dimi wone washao mwali haukango ndo mwali washao yavo yohamba zila yanze jajanze na wame shijoba dilenti inu tinde malapizo ne shijoba dilenti inu tindo wanadamu e shijoba dilenti inu dele bumbwa yuzori zamba na mfanyo hama vanyu sisi vanuri, ani, vanuri fungwa ritide kabatimbri ya rifunga hauka kabatimbri ya joshindarizi ya ritide sharono kaketi shawiri keti masulah kairi rida izi hakiza ya mwana mkomori haadabu na mastehi haukengezo ndizo raka ufanya jana zijo badili se opozisyo ya komori garide yao ngari lapizao shakartu hambe namne nchia lazimiende kartu hambe neze fikira roloni izo vahie ye hadaza ngeraisi ema waziri wahi wabadamu tini mvuli wahae baada kwa tu lapiziwa shaye ulapiziwa ndaye ye upulo anobe wandaye wandwa renge mvu mawaziri wariranganya pia kore juaza liaza liaza shakara tuzingara walikaa o do wale unazevu wa maana yonde maana raka ujavan leo rijeri mwambie ninyi mlo harumazevu wa maana za he sirkali inu ya ukavanwa vazila wa ubishi haukakarna ujuwa rirenge nguo ya hanyu rivaze mruto tinde mwinyi ngambadilio lebumba la henti inu au ngamjouri wa hitwa pia haukake na ukiri ritoka jumoto la pizza ritoka jumoto doamba ndongo zokarita henko doa rumenti inu na hizo karna uva mru na fasi ngarizambao karna ukarazi rike na mori wonenti inu ye hankodo hasibabu wanruvoka uwa virarumenti inu karjao na mbanrongo waifanya karjao na ya mbu wanuikao ule ungu hao ngabu wa aminio ze fikra za hao ngabu wa aminio ze wafanyao wa wadungu ze munga mzonao nyinyi na mtokanti yao mtike na arguma za hambio wa komori mtike na proje za holesheyo wa komori mjema udu mjema mbemudiweze voti amrungu joka humamini amrungu ni hafikira dazi hamshinzindau izuari mambiani rimambiani kamjelewa abahe marengo ndia jodo mwelezani ukabanku elie mwanadamu oyi pemporto izuara mbongu rendo shange na wanruwa mwamini wa mdunga a 100% ngwakozao kwa tukoza sa wa mdungu wa mwamini izone za mlatishiani vatusi watiti ridabiha rirengele jimbo azalimu ya azalimu hi ridi wazo kenti inu inu kenato jowula la iju haijunre ngio wa winguni nganzo hambavi hambavi nganzo risaidie nganzo ritekeleze za fikra zake nganzo riwanie yabo kwezi watukufu tikaanza ndongo zenyi mawaziri na nyima direktori mlo la armezi nu leo kwa avana mwende haujua benamna na hiyaba nujuzi na shukuri ya mzabudu hepare ya iti yao yesa ya ndu ya lase apel dofu henamna na hiyaba nu na vosela marahaba ya waziri wa energy abi hizo ya renda o wakati mtiti alo yao alhamdulillah habando ndo mwendo ndo mba mwenji rombo mguzi dumu haukari katabuni vatilo wa zendia za maji
Rombo mungu yatimu. Barika tabuni. Yonde namna rijohu zingara we waziri wa homsomo. Rohambi okati jau. Ngorendo na hii we ulono waziri. E wizara ya homsomo. Zabari hindi wana wa komori. Walona mda ya mwezi wa kamili wa chosoma. Nguanzolele wa jinga. Nguanzolele wa jufumo. Nguanzolele malaba. Wana wa komori waloko le jinalise. Wajua hovo tasi watu wa endale koli. Wangu wajuka urudi andao. Nabora mwanga sina wizara ya msomo. Emana zetabuzi cho uregle wa hindi. Yemana mtu jitekeleza mwambaze problemu zilio hindi. Manu emana heze charge de communication za nyo hindi. Notoka waki ya wadu nra misahara. Chakwa na hambe zile ezenda honro. Warni wambe zendo nai. Manuka mtu na uka inti nunga kwa zao. Halafunga mwanzo mlele wa jinga. Mwana ya joka sizie muleo. Ya jihunda lonzi yani. Wangu joka fanya nungu ndi. Gujo hamjinga. Gujo lewa. Gujo hiba. Gujo rahito. Awedara kiyo mwiru haya. Nyi wizara ya homsomo. Shamda za mkanti yavo. Baza linde johe ya dola piziu. Wizara ya mahakama. Imana mtu jule mahakama nushawiri hindi. Ranzida bala hata vanu mwana mkomori ya chodoli la mahakama. Intinga joka henda je. Ekaze domeni zozo mbili kazi jalekele ya zendaro. Raka na mahakama ya usawa. Mahakama ya ukaya. Ya hukumu ye mtiti. Ya tabewe inde muwe inde mtiti. Shawa vimisi wa sawa. Itambawa itajiri wa imasikini. Shawabe misi wa sawa. Sharangunda bala hata vanunga mtinguanze mwana mkomori. Ya todoli la sababu nde mahakama ya komori. Nwabongi yona wanru wa soma. E problemu yonda hawe mwana mtuuza mahindi. Shanga nino wanru wa rumaze wizara zahani. Nguwa uje mabuhamu kwa turongowa. Rezenda urezi choheda wazitekeleze. Shari tojanti unu. Eko moringa ndo na ya zalinguru monai ya zalinguru monai. Wanwe mana ze de komunikasyo za nyu hindi. Na zinu wana wakomori waonesiwa ukavanwe mana zinu zilio. Wanwe kapo tabukaza. Wanwe zinu mana zahenda tabukaza. Karna ujwari kubali. Rike harumenti inu. Risoma harumenti inu. Rihurize we wizara wae msomo. Wanase watu wakemo nziani wadohenda. Tinde namna hiyo. Abonga mbadilio, abonga mribadilio. Yoke naka uriziari kekarumambia ni zembi. Ezendao na hii. Namna rijo ujabanura shukuri ezenjema. Mbajini. Para hila ranzindo wakati wa medabdala. Vabiri sirikali zinjivani. Nwazalitu wa hajale waja wasikinia. Tihaba. Aba mwana mbaji ngufanyo 30 minuta jamoroni. Na zasamu ngujori rendea. Shaa, sitima charge de communication wahanyu. Abo wa miengao ni ngwajua habeze mbiza hanyu. Abo nyi mloya abo na mwabeze njema. Kongi nga mwabanga nyinizo. Emana mtoza mba hindi. Wakomori waziju. Emana we wizara wa homsomo. Ekangabu problemu iliyo. Ofo mana mtu uyamba hindi. Gamjoka ambe mano wana watu soma hindi. Mano to para sindika wa hadisi nda wana wa hindi. Mana mtu julo wana wala sawiri hindi. Gamjoka wana si watu wahe wa jinga. Wahe malaba. Karitijao karna johomba ni nafasi. Don kuna mkerathi. Nyi maupoza. Mkontra we yezi inu. Nyi wanru manzo mwende mwarenge yezi. Zandiso mwandiso nesiwa. Ukangabu wakomori wanza wazali. Na ni kamtu onesa zoka wakomori wa mvotini. Hauka kamtu watekeleza fikira. Kamtu watekeleza programu. Shamje hantu kaya. Mwantimbili azalinge mui. Azalinge mui shangena wanru wa mwanzao. Mzi wano mjua ni juzi. Mzi wano mtuje juzi. Nga mjozo na mwali washao. Apo kamna uja mwambe mwibiwa. Mjirende nai. Hauka kernacho juu alicho kavanu. Ritodo ambao wanrundani wayi natolawa wayanji garanzo wanru wajori badili ya lebumba wajori badili ya fikira
Wajoriwa ni samshinzi. Rijoka hudunga. Satindo toka wenge muina la wenjia. Haa. Otinda bore liyo. Awonja kahujani kemle. Tikahujani mshahidi zizeni. Ni mtahadhari shenuka. Attention. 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 Mti parenko duarumwe tinu. Nenu joka hanza parenko duarumwe tinu. Na imane. Neni arham ya hae. Bemba binti tiriliyo karna ujua rijeri irisakrifie lwa. Rifemabuhu. Izo karna ujua ukarazi. Rizirenti rizoneze jenda enamna inu. Kwezi mwishimi wa raisu wa heda ula ya Komoro. Anzali Hoffman. Pare wizara ya homsomo. Mbo wana kwa tusoma takriban mwezi. Na wadaza wasimvulini wadaza. Waruwazi. Kwa tuamba nrongo, kwa tujolo wana mashawiri. Bajana uka utowa diskuru wamba ukaya. Hodoto wana rewondevo nze wa somelonga wa jozi somawanu kaiti masula. Izo kweli. Sha omsomo wantini, omsomo wajuu kona ujua huenda. Oko wantini kauti. Na lewe wizara wa omsomo, hendewe santenda himafanya diskuru. Ndo msomo wajuu, hadi wazo kwa wantini kauti. Ngarjoka hundro wajuu ujeva tino wantini. Kwezi sedna rais. Wizara wa msomo hadazaje, wanamwezi wakamili kwa tusoma. Kwezi sedna rais, pare wizara ya mahakama, bekazi ze janibu izozo mbili kazi jalekezi wa zendanro, narike na pare nje mahata, narike na lopitali nje mahata, narike na mwenje hatari do uta, entinuke na ujoka uha. Ika kartina msomo wa nyongoha na mahakama ya lome makwezi saidina rais. Haini zijoka urende harumenti inu. Ye awalu ya mwandwe mahakama hatu no msomo na zangaliwa. Nwapo mahususu do msomo wantini. Zelikoli zangamia. Yeli sesedmwa mechekida ila uyo ranzijuzi. Ranzindo wakati wa sedmwa mecheki, sedna raise, lisenda ila uyo, nungapo wizara ya msomo. Le jumba la mahakamanda ila uyo, ye pirizonda ila uyo. Na nyewe, wanu mdujoka harma yezi hala wende pirizo, mziwono, nyonu wa serse, mlio leo. Mkanezi mla wa mwende pirizo, mjabanga nyiniyo. Kama angalia, bonro alo pirizo, alangu wako zao, obanu bala. Walati vahanuvwenshi wanadamu. Mawala wanadamu amandasi. Kama angalio wana. Baba nui namna mlona wana wasuma umu prive. Yonde namne maskini ajwa za sumise mwana hae. Mtirantu wana hae mamaskini. Waka kwa somo. Babu wanahanyu kwa javuka. Haukango omijini pia. Ima maskini ni matajiri. Wizara ya homsomu. Garim paraoni. Avo wana kwa tusoma. Na wabu wana hanyu kwa somo mo prive. Nga mjoha mba nga mdonte mama sikini watisome. Nga mjoha nga mizo wana hanyu. Hauka nga mjoha rahito nga mjoha viole pia. Avo nga mwanzo mlele ujinga na ujufumo. Armwiti. Na si karna humba ni nafasi. Karna humba ni nafasi nga rijo mwambiani. Nane kepasa rimasulini rimambieni. Rimuzise ni mrambie maana. Mimi mirai ya mkomori. Na nzo niti yangu ibadili. Nga mwaminu kesi jo badile niti inu. Tinde mavwamani ukarto do badili madina. Jo badile niti inu dele mubwa. Abo niti nunge kau hawa ungarangami yao. Karna ujua. Rivambise mbuka abonu meritende nkarobu. Kamna ujua mjambandi utini mvuli bari wa motimbi lazali. Motimbi lazali. De jodo pulonu hansiwa. Na nyimwelele samu henda. Mwanzo mke jewiza. Jewaziri ya tolo. Ya reje ya jauzi suezu ya janizu ya tushina bamba nongo. Na banga po zilo nziro. Haukamu timbile mtitinde ukozo. Na nyima komersa nga mranga mizao. Na vomniki waze hutuamu. Haukanga po komersa ya nikiwa 1 milyar 200 milyon. Ne sirkali. Ya pati we mapesa yayo. 1 milyar 200 milyon za mapesa. Ili alimante masifu mawana wa Komori. Yo mwiso waya vohiri.
Olio yoliba 3.6 za intere. Haka oliba 1 point quelque chose. Il y a jojo ou alimenter massivement wana wa Comore. Ya fanya wa mwiso ye banki ya kaunikiwe mapesa hiyo wa pare sirkali. Wambio kembruola katsuri ajise. Unapo mjahunu nga mangamizao watiti. Vature chodode ye sirkali. Unapo sirkali wanza wa mavanseni ili msaidiyo watiti. Ezo nga rjoka uzamba. Shangina rchoda zarikewo gorini hunu azalinge muya azalinge wapeu. Na nyinyi mwehenda mwerenga mwejifaibisha vature koza. Ezo rjoka uzamba komersa wakamili. 1,200,000,000 za mapesa. Upati wani banki. E sirkali warengeze charge. Uke uliba 1 point quelque chose. Oli uliba 3.6 za intere. Ike kama jabu harantima kama jabu ha. Uke mwana mkomori ya stere. Satu jure mwana mkomori nge harmatabu. Nasire chodoshe mezera bazalinge mui. Tinde namna yokwezi watu kufu. Enti inu ngarjua hibadili si isi. Nani? Aumri badili mriwerifi. Haukakarna ujo ukubali, ritoja ritodo rohorwa. Ranyimlo armayezi, rawanualo maopoza. Si watiti rekoza, tinde namna hiyo. Yende mana rehabilio kakarna ukubali vanje nkodo armentinu. Nenushe mezo nkodo na imane. Shaba nyimlo armayezi, karna humbani nafasi, karna humbani mafura. Ngari jomu mambia nizi ya mbi, rimambia nukana mbadili. Wasalimwe, katiro wanai. Ngamtsa husama shami kapati mdujon shangaza